Huku kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga akitarajiwa kufika hapa kaunti ya Machakos wakati wowote kuanzia sasa hivi. Viongozi wengine tayari wameweza kufika, lakini pia maafisa wa polisi wako kila mahali kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa, kwa sababu pia unafahamu kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti alikuwa anasema kwamba yeye hataki mambo ya mikutano ya siasa katika kaunti yake, kwa sababu wakati wa siasa uliisha na sasa ni wakati wa Wakenya kuweza kuanza kufanya kazi, kwa sababu muda ambao kia ni wa kufanya kazi na sio wa kupiga siasa tena. Lakini maafisa wa polisi wamejaajaa kila mahali kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao watakuwa wanaanza kuleta furugu hapa katika kaunti ya Machakos. Lakini pia viongozi mbalimbali wameanza kufika hapa kaunti ya Machakos hapa Mafoko. Lakini pia tutakuwa nikueleza viongozi wa gani watakuwa wanafika hapa. Kiongozi wa Wiper kinara ama kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka anatarajiwa kufika hapa. Martha Karua anatarajiwa kufika. Hassan Joho anatarajiwa kufika siku ya leo kwa sababu alirejea kutoka hapa nchini Kenya ama hapa nchini Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tunangojea tuone viongozi wengi ambao watakuwa wanafika hapa siku ya leo, na tutakuwa tunakujulisha. Cha msingi hakikisha una subscribe, lakini pia utano.